A manual list ambayo imewekwa alphabetical order as per county. Like if you come from Bomet, you come from Kericho, you come from whichever county you come from, there is a manual list at the end there. Hapo kwa njia. Kuna huyo askari ako na uniform ya blue. Hao ndio nataka kuona hapo. Now they will go in through the process of counseling. Then after that, the bodies are. What do you want? Lakini hao wengine kama mnaona yule ameenda nyinyi teremka pande ya chini kindly ile room ni kidogo na unyuma. Can we have somebody apelekee watu wenye wasimama huko nyuma hizi viti na wale watu wako kwa tent ya green please move from there please. Thank you.